Amjambo wanafunzi wa gredi ya 4, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili ambalo tunaangalia sarufi kwenye mada ya ukanushaji. Basi leo tutaweza kujifunza ama tutaweza kuangalia kukanusha nafsi na wakati li. Kumbuka kukanusha ni hali ambayo ni ya kukataa. Kwa hivyo leo tutaweza kuangalia namna ya kukanusha nafsi na wakati li. Kumbuka wakati li huweza kutueleza kwamba ni wakati ambao ulipita. Kwa mfano, nina neno tulilipa. Mfano, tulilipa. Na ningependa kueleza kwenye neno tulilipa, nafsi ni ipi, wakati ni upi na vile vile tuna kitenzi. Kwa hivyo nitaanza kwa kueleza na tu. Tu kwenye neno hili linasimamia nafsi. Kumbuka tu ni hali ambayo ni ya wingi. Nafsi ya kwanza kwenye hali ya wingi. Kisha tuna li. Li inaonyesha kwamba ni wakati uliopita. Kwa hivyo li inatueleza ni wakati. Na vile vile tuna lipa. Lipa ni kitenzi. Kwa hivyo kwenye somo letu la leo tutajifunza ukanushaji wa nafsi na wakati ambao ulipita. Basi tutaweza kupata mifano katika hali ya wingi. Mifano ya ukanushaji kwenye hali ya umoja na hali ya wingi. Basi tutaweza kupata mifano ya ukanushaji katika hali ya umoja na hali ya wingi. Na baada ya hapo, vile vile tutapata mifano katika sentensi. Tutaanza na mifano katika umoja na wingi. Kumbuka mifano hizi tutaweza kuzikanusha vile vile. Kwa hivyo tutaanza na mfano wa kwanza. Mfano wa kwanza pale nina neno nilibeba. Nilibeba nikiwa mmoja, nikiwa peke yangu nilibeba. Basi tukiwa wengi itakuwa tulibeba. Kumbuka nilibeba, tulibeba ni maneno ambayo yako kwenye nafsi ya kwanza kwenye umoja, nafsi ya pili kwenye wingi. Basi tutawezaje kukanusha neno nilibeba? Je, ukanushaji wa nilibeba itakuwa nini? Nilibeba si kubeba. Nilibeba si kubeba. Kisha tuna tulibeba tukiwa wengi. Basi wakati ambapo unakanusha tulibeba itakuwa hatukubeba. Hatukubeba. Mfano mwingine, kumbuka mfano ambao unafuata itakuwa ni nafsi ya pili ambayo ni wewe. Hiyo mfano wa pili, tuna nafsi ya pili ambayo ni wewe, ulibeba. Kwenye wingi, mlibeba. Ulibeba, mlibeba. Basi tuweze kukanusha maneno haya. Je, ulibeba. Utawezaje kukanusha neno ulibeba? Haukubeba. Ha? Ulibeba, haukubeba. Mulibeba, hamkubeba. Ndipenda uweze kuona tofauti ya mfano wa kwanza na mfano wa pili. Ulibeba, mulibeba. Haukubeba, hamkubeba. Kisha kwenye mfano wa tatu tutatumia nafsi ya tatu ambayo kwamba ni yeye. Kwa hivyo tutasema alibeba. Alibeba akiwa peke yake, akiwa mmoja, wakiwa wawili au zaidi tutasema walibeba. Walibeba. Kwa hivyo tuweze kukanusha alibeba. Je, ukanushaji wa alibeba utakuwa vipi? Alibeba, hakubeba. Alibeba, hakubeba.
yeye alibeba, yeye hakubeba. Wao walibeba, wao hawakubeba. Wao hawakubeba. Kisha tupate mfano mwingine ambao tutauita ba, mfano wa ba pale, tuna neno niliwekeza. Niliwekeza. Ambayo kwamba ni nafsi ya kwanza mimi. Tukiwa wengi basi itakuwa tuliwekeza. Tuliwekeza ni nafsi ya kwanza kwenye wingi. Kwa hivyo niliwekeza kwenye ukanushaji ni sikuwekeza. Kisha tuliwekeza hatukuwekeza. Basi tupate mfano wa pili ambao utaweza kuchukua nafsi ya pili ambayo ni wewe. Kwa hivyo wewe tutasema wewe uliwekeza. Kisha mkiwa wengi au zaidi tutasema muliwekeza. Kwa hivyo tuweze kukanusha uliwekeza, haukuwekeza. Kisha muliwekeza, hamkuwekeza. Tunayo mfano ya tatu ambayo itachukua nafsi ya tatu ambayo ni yeye. Kwa hivyo tutasema yeye aliwekeza. Kwa wingi tutasema nini? Wao waliwekeza. Kwa hivyo tuweze kukanusha aliwekeza, hakuwekeza. Kisha tuna waliwekeza, hawakuwekeza. Hawakuwekeza. Kwa hivyo ni baadhi ya mifano ambayo tumeweza kukanusha katika hali ya umoja na vile vile hali ya wingi kwenye nafsi ya kwanza mimi, nafsi ya kwanza wewe na nafsi ya tatu yeye. Basi baada ya hapa tutapata mifano katika sentensi. Mfano wa kwanza wa ukanushaji, kumbuka tuweza kupata mfano wa ukanushaji katika sentensi. Kwa hivyo sentensi ya kwanza, nilienda sokoni. Nilienda sokoni. Basi tutaweza kuikanusha sentensi hii. Kumbuka nilienda ni nafsi ambayo ya kwanza wakati uliopita. Kwa hivyo nilienda itakuwa sikuenda. Sikuenda sokoni. Mfano wa pili ni kwamba waliimba vizuri. Waliimba vizuri. Kumbuka waliimba imeweza kusimamia nafsi ya tatu. Kwa hivyo ukanushaji wa waliimba ni hawakuimba. Hawakuimba vizuri. Hawakuimba vizuri. Kisha tuna mfano wa tatu pale. Alifurahia chakula. Alifurahia chakula. Kwa hivyo ukanushaji wa alifurahia itakuwa hakufurahia. Hakufurahia chakula. Tuna mfano wa nne, mfano mwingine pale. Mlipendeza siku hiyo. Mlipendeza siku hiyo. Kwa hivyo tukikanusha sentensi hii tutasema kwamba hamkupendeza. Hamkupendeza siku hiyo. Hamkupendeza siku hiyo. Kisha tuna mfano wa tano ambao ni wa mwisho. Tulimpokea mgeni vizuri. Tulimpokea mgeni vizuri.
basi ukanushaji wa tulimpokea itakuwa hatukumpokea. Kwa hivyo hatukumpokea mgeni vizuri. Tulipokea mgeni vizuri, hatukumpokea mgeni vizuri. Natumai kwa kupata mifano katika sentensi itaweza vile vile kukusaidia uweze kutambua namna jinsi ya kukanusha. Basi baada hapa ningependa tulipate zoezi letu la leo ambalo linahusika na ukanushaji wa nafsi na wakati li. Basi zoezi la leo ni maneno yapi yaliyokanushwa katika haya. Hapa kuna maneno yameweza kuchanganywa, basi na utaweza kutambua ni maneno yapi ambayo yameweza kukanushwa. Tuna neno waliamka, hawakuzungumza, hakulipa, hanunui, tulinunua, msinunue, hatulimi, hatupati, hakufunga na walichoka. Je, ni maneno yapi kati ya haya yako katika hali ambayo ni ya kukanusha? Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumeweza kujifunza ukanushaji wa nafsi na wakati li. Asante sana kwa muda wako, asante kunisikiliza na uwe na wakati mwema.